Sadakta kabisa mpenzi mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio moja wa Kenya bwana Raila Odinga pamoja na brigade yake mzima wameweza kutangaza mahala ambapo wataanzia weekend yao mnamo siku ya Ijumaa ambayo ni tarehe 10 mpenzi mtazamaji mwezi wa 3 mwaka 2023. Kinara huyo wa muungano wa Azimio moja wa Kenya ameweza kuwatangazia wafuasi wake kwamba atakuwa katika ngome yake ya Migori County, county ambayo inaongozwa naye Gavana Ochilo Oyako, masaa machache tu baada ya kuweza kutangaza maandamano ya mass protest hapa nchini. Kinara huyo wa muungano wa Azimio moja wa Kenya aliweza kuandika mpenzi mtazamaji, nikiweza kumnukuu, "We will be in Migori County on Friday for a political rally that will be more electrifying than the power grid." Tuweze kukutana katika kaunti ya Migori. Kinara huyo wa Azimio moja wa Kenya anaendeleza mikutano yake mpenzi mtazamaji ya People's Baraza, ambayo wakati huo ameweza kusema kwamba haitakuwa People's Baraza bali itakuwa ni mkutano mwingine ambao ni wa nguvu za umeme wa kutingisha Kenya. Odinga aliweza kuambia wafuasi wake kuweza kuweka miadi naye mnamo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2023 kuweza kupatana katika kaunti ya Nairobi kuweza kuwapea mwelekeo kabisa. Odinga aliweza kuomba Wakenya kuweza kuboycott makazi, kuweza kuboycott kulipa ushuru, pamoja na kuweza kuboycott mpenzi mtazamaji zile bidhaa ambazo aliweza kusema kwamba ziliweza kushirikiana naye Rais William Samoei Ruto katika uchaguzi uliopita kuja kuhakikisha kwamba wanamuonyesha upendo na ndugu ili kuja kupigania ushindi wao ambao uliweza kupotea katika uchaguzi uliopita. Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa, na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Taifa Trends.